Wewe mjinga. Si unatoa mu ndani. Haiga siasi kwanza. Wewe acha kierele. Na nikiamua nitakugonga, nitakugonga gonga sana. Sasa kama unitoe hapa ndani, niletee chai na ugali haraka. Na sitaki mchezo. Unaambia mama yako? Mbuzi wewe. Mjinga. Uti. Uti. Karibu. Polisi. Asante. Ah. Umekuja kuona hii nyang'au? Kataka tu tuone hii shida vile inaenda. Naona sasa inaenda, nataka niende kufanya kazi fulani hapo hivi. Na hii nyang'au ilifanya kwa sababu gani? Mimi nimeipata tu hapa ndani kai napiga kelele. Ilikuwa tuko kwa hoteli. Ikaniambia nipikie chakula yote. Kwa sufuria. Alafu. Alafu. Akatoa longi. Na shati. Alichafua hiyo chakula vibaya. Alilamba lamba sufuria, sahani na vijiko. Yani hiyo nyang'au inamaanisha ilikula hadi ikaosha sufuria zote zikakuwa tu safi. Nyang'au ni hatari. Ndio. Juu imeanza kuniomba chai na ugali saa hii. Na sijui ugali nitaipea size gani. Naona venye ameshipa hapo ndani. Si unaona tu hiyo tumbo vilinakaa. Hiyo tumbo ni ya kukula chakula nyingi. Sasa hii nyang'au. Ngoja nifungulie. Tusikie vile itasema. Wewe nyang'au. Hebu kuja tufanye hii kesi hapa saa hii. Achanga kierere sana. Kierere ndio utaacha. Ndio utatoa shilingi 10,000. Ndio utoke hapa ndani. Na kama hujatoa hizo 10,000. Hapana. Utoke. Na usahau pesa zangu ni ananilipa. Ananilipa pesa zangu na usahau. Anakulipa 3,000. Na yani 7,000. Na mimi ndio nipe hizo 3,000. Kwani umefanya kazi gani? Nimefanya kazi ya kumshika na. Wewe kazi gani umefanya kumshika tu hivi? Na mimi nikuleta kule 5,000 na 700. Sasa si nikuache uende upambane huko na hiyo gasi yako. Hapana. 10,000 mimi sitoi afande. Afande mimi 10,000 siwezi toa. Unasikia ng'ombe imesema nini? Hii ng'ombe afande ni nimekula chakula hadi nikaosha vidole zangu, sikutumia hata maji yake. Chai ilikuwa inanichoma. Alafu chapati haikuiva na ilininyonga. Na hata nikadungwa na mfupa. Hii nyang'au inaona tu. Alafu nikamwasha hadi sufuria hapo, nikatumia ugali yake kuosha sufuria. Alafu nataka nilipe. Siwezi lipa afande. Fanya tu kitu unafanya. Mimi hata siogopi. Mshanifunga tu ndani. Siogopi. Karibu. Shida yako ni gani kijana? Niletee mazishi chakula. Iko hapo nje na tipa. Ile tipa ya kubebea mchanga. Unasikia? Unasikia? Tipa ya kubebea mchanga imejaa chakula na ni ya mtu mmoja. Na jamaa na tumbo yake ni kidogo tu. Na mimi alikula sufuria 2 na mdai 7,000. Hiyo chakula ulimwanjasha tu. Wewe amka. Mtafanya hiyo kesi na yeye huko nje. Kwa mimi spendi.
Na huyu afande amefanya vizuri. Kama ameamua tu kuniachilia niende. Hey, nitakula chakula mingi mazuri sana.